Nishapita. Imepita. Nishapita pole. Nilikuwa naingojea. Sawa kabisa. Wamenichora sana. Wamenichora sana. Ni vile sionekani. Pole. Asante. Mimi nitajaribu kuchora kwa blackboard. Shida ni uweze kuchora blackboard juu nyingine. Wewe Meru County, oye! Oye! Yuko mwanzo kwa mbie trigi sana. Ungeongea msumbue mwambie abuju buju. Abia. Hata akikasirika tuko Meru. Ndio. Yuko mwanzo kwa mwambie trigi kabisa. Haki. Mimi nakaa poa Meru sana. Nilimebabika sana kufika Meru. The only county yenye kutoa ushuru mko number 1. Unajua ni kwa nini? Ju taxes zenu zinakuanga rada hapa. Hajiwezi potea. That is hapa hivi, kanashika hapa. Hapa ara nimeambiwa mademu wa Meru hawezi enda Slipover. Hatunataka kuja Slipover, acha ujinga, kuja na mbiji, niko na mnaitaka aje? Ati nikaagoniwa kukuja Meru. Nisijaribu kudai nywele yangu green, juu inakaa kitundu. Kitundu ni nini? Ya kageta. Naweza simama hivi chini ya Mumeru nishikie nimechongwa nywele zote. Lakini uzuri wa hiyo nini yenu, sitaki kuitamka, ni kupea mtu maono ya mwaka. Ushikule hiyo kitu vizuri, mpaka ikakupea vitu unafaa kufanya hiyo mwaka. Inakufanyanga uone mwaka ikiwa hivi, hiyo kitu. Unakachapa, unakachapa, unakachapa. By the time saa 6 inafika, na ni January mwaka yako inakaa hivi. Kana kudanganya by the end of the year, unaonanga sako kubwa, nitakuwa nimeoa, mwaka ikiisha nitakuwa na kabroti, mwaka ikiisha nitanunua kang'ombe. Washa December ifike 31st. Kanafikanga hapo, kana kuruka, kana simama hapa kando, alafu maisha inageuka inakuwa hivi. Kanaanza kukuuliza, unaona bibi? Hapana. Unaona kale kaproti? Hapana. Lakini kaabishe, kama tuzi, kuna anaitonga buguzi wa rende yetu, amekashikisha, kakamuonyesha akuja atuambie, atianga kuja akatuambia, ni mwaka ikiisha nataka kuwa gavana, kama babu yangu. Kamuuliza nataka kuwa gavana, babu yako alikuwa gavana? Hapana, pia yeye alikuwa anataka kuwa gavana. Umejua kuna new system of education nini? Umejua? Inaitwaje? 26 at 07. Oh no. Inaitwa 266 nini? Hiyo si kama ile yenu ya kitambo ya 844 yenye ati ulikuwa na cram composition moja. Kutoka class 4 mpaka class 8. Mwalimu akileta hii, unaipigisha kona, inaenda kuingia kwa ile yake. Hata akileta gani, unaipigisha kona, inaenda kuingia kwa yake. Mina, nani alishii kram? Mimi nilikuwa nimekram moja ya forest. Kueleza tu mambo ya forest. Ikileta hata kama ni harusi, napiga chenga, najipata kwa forest. Ikileta hata kama ni nini, napiga chenga. Sasa moja mwalimu akajua ujanja, akaleta composition. I woke up in the desert. Bra bra endeleza. Mimi niko hapo mimi nakula kichwa nika mimi ni nani nikaiendeleza hapo mbele. But my father was in the forest. Okay, we don't have to drink it. Hizo ma time, hizo za 844, hizo za kuandika. Nani ashaandika mwa Kenya hapa? Kale kuandika kama mwa Kenya kadogo. Hadi hapo kuna watu walikuwa wanaandika mwa Kenya kulingana na topic. Kama ni topic moja, unaweka kama Kenya kake kado. Topic ingine, kama Kenya kake kado. Kama Kenya kake kado. Alafu baadaye sasa unatengeneza mwa Kenya ya table of contents. Jana kikuja, question 2. Chapter ya reproduction. Hapo mbele, socks ya ref. Sasa shida ilikuwa, exam ilikuwa inakutuanga, ulikuwa umeandika ka font kadogo. Mpaka uoni, unashtukia umeinua mkono umeita mwalimu. Excuse me sir, I can't see this. Sayo hiyo system imeisha, kabisa.
Sasa hii inaitwa 266. Sasa hata sira bus iko imekuwa updated. Wameweka vitu zenye ziko hapo. Unapotapata sasa hii wanakuwa nasoma sira bus exam inaletwa hapo. Una question 2 imeuliza name the main reason causing global warming. Choice A, I am not boarding. Choice B, where is my luggage? Choice C, I don't know anyone in Dubai. Updated. Unaenda kwa kamusi, unafungua kamusi. Unapata misamiati kama vile karada, ramba lolo. Barikiweni sana Meru. Yokia mwenzako mwambie triki sana. Yokia mwingine mwambie triki zaidi. From Kitui, tukasema next stop, lazima ikuwe kitu iko na maji, to rivers. Mimi sijasema Kitui hakuna maji. Nilikuwa huko nikajionea, mmekuwa mkidanganya hakuna? Mmekuwa mkidanganywa hivyo? Nilikuwa huko, tukaona, Kitui kuna maji, lakini kwa kamusi. Hata ukienda kwa hiyo kamusi, hiyo maji haina wingi. Huko ndo tulikuwa huko, lakini mko poa kabisa. Tukaenda huko, ripotuku mshene kidogo. Hati kuna mawe fulani ukipiga rap. Kama ulikuwa dem, unakuwa? Marara, iyo kitu. Yani, tuseme tu, mtu kama Avril, aende anze. Aka tu hivi, lap 1, 2, 3, 4, by the time I figure 7, Timmy Dad. Harara. Stray Queen, ni ukweli. Hati uko hapo unafanya hivi. Piga lap moja hapo, uanze ku... Haki, unashua nimekuwa katunge kangu kanatokanga huko Kitui. Nimekuwa nikishangaa mbona kana tembeaga hivi. Juzi ndo nikaanza kujisuku. Haka ni kama kalipiganga lap 2. Wangapi wana support World Cup hapa? Uko gani? Portugal. Unaniona? Nikiongelea kupoteleana. Hawa jana walikuwa wamejaa hapa hiyo Christmas yao. Islamu. Si mlipotea kabisa? Unajua nyinyi yote sasa mnafanananga nyote. Mmejifunika buibui. Sasa kitu ilikuwa inanishangaza ni mmejifunika mbeba kisha macho na bado mnapiga selfie. Selfie ni ya nini? Si uende tu Instagram uandike macho supu. Tutaraiki. Hawa kupotereana hata ndio number 1 hawa. Wanafanana. Unaweza pata hata jana Abdi amepeleka wife yake Amina kwa washrooms. Amina ameingia vizuri, Abdi anamngoja tu hapa nje na simu. Baadaye Amina anatoka washrooms anakuja anapata ya Abdara wangu hayuko. Kumbe Abdara yeye na ujinga wake aliona tu buibui fulani ilitoka akafuata. Kube alifuata maagizo si yake. Aki, hawa uwezi watofautisha, wako hivi. Hawezi kabisa. Watu wako sawa. Chinese hao ni wasi juu. Wanakuwa tu macho tunakaa hivi. Hata ukikopesha mchinese pesa uende atio nilipe pesa zangu sioni nikikulipa. Wah. Lakini kuna kitu nimejua. Hebu imagine kama World Cup. Kenya tutai host World Cup kweli? Hata sasa wanachezea pale Kasarani na Githurai iko hapo. Cristiano anafunga bao 3, 2 zinaibiwa. Zinauziwa Saudi Arabia River Road. Kenya hatuwezi, lakini unajua World Cup inaostiagwa na country yenye iko na space ya kutosha. Ilitokanga South Africa, ikaenda wapi?
Brazil, Saiko, Russia. Russia is the largest country in the world. Sababu kuna space. Kuna tu countries tukini tudogo tudogo. Hatuwezi host nini World Cup. Kama Rwanda. Rwanda, kaka inchi ni kadogo. Hadi ukisimama hivi ukitema mata inaanguanga Burundi. Rwanda, akawezi host World Cup. Jumutakuwa mnacheze hapa, mabao zinafungwa Nigeria. Rwanda ni kadogo. Kuhost World Cup Rwanda, ni the same na kupeleka bash ya watu 20 kwa bed sitter. Ati nimesikia hapo, kuna watu wa Runda. Watu wa Runda ho! Watu wa Runda ho! Iyo ho ni ya Kawangware. Watu wa Runda ho! Watu wa Runda, wanya wajui bed sitter ni nini? Bed sitter ni serebu fulani. Anajulikana sana maeneo ya Githurai. Kayole. Sikuizi ameanza kujulikana Roisambo. Na anakuanga amekufiwa sana na tude mtu wa kampo. Bed sitter. Ama kwa, wacha tukue serious kidogo. Bed sitter, kwa dictionary ya ukweli, ni tenti ya mawe. Yenye inanga viti. Besita haifai, kama uko kwa besita niko na kiti hiyo sibe. Besita haifai kuwa na kiti. Dio maana inaitwa bed sitter. Ukitaka kukaa, sit on the bed. Hiyo ndio bed sitter. Na imagine sasa, bed sitter ati tushaitwa, hati tuende bash ya bed sitter. Na bash zote za bed sitter zinafanyaga nini? Zote zinajaga. Tuka make mistake, tukafika late kama watu wamejaja. Mlango ilifunguliwa hivi kwanza tukapigwa kofi ya kagorobo wa mini fulani. Kenya kajoto fulani hapo. Kuingia ndani hivi kitanda iko already packed. Ufa imekaliwa na watu saba. Mwingine ndio huyo hapa amefrot kwa sink. Kamejaa kabisa. Nilikuwa na Pieto hapa nikaamua yeye nikageukia Pieto nikamuuliza hapa tutakaaje? Pieto naye acherewage akaniambia hapa itabidi tukae rada. Kamejaa kabisa na bado akajaja. Basi ikaendelea kuigia watu, ikaigia watu. Ikafika mahali hata kuketi kwa kitanda sasa ikageuka kitendawili. Kila mtu ikabidi asimame. Tumefinyana hivi tumesimama. Hadi ngoma yenye tungedance hapo ilikuwa tu simama imara. Asaleni sana. Tapo, wa. Kuna wazungu waelewi hiki tu hapa. Hi mzungu. Hi. Rambo kanambo. Hi. Are you Mr. Mikas? Naona amekaa na curia hapo. Hey curia, I'm just curious. Curia, make sure you sort him. As in mfanya sote. Ukia mzako mwambie drigi sana. Akiwa, isho inapendwa hadi wazungu wanakuja huku. Ukirudi huko abia zuga baga, akuje huku. Maheta wake pepa baga, wamepigwa marufuku. Unajua pepa baga, sahi uwezi pata mahali. Hata sahi nikaa hivi nikaona kwenda shule tu ina haja. Juu mtu anaelaga shule apewe nini? Certificate. Unajua sahi certificate na mandazi ziko hivi. Zote unafungiwa kwa bahasha. Tofauti ni harufu tu. Certificate inanuka Martin Luther. Mandazi inanuka mwenye alipika. Kusaka kuru kusika yona chokorata hawa tiana certificate uanze kufiri nini. Apana kitu kama hiyo. Chokorata baithia naeza kusaidia sana tao. Unaeza kuwa tao umesota hapo. Umesimama na sama certificate zako hapo. Hauna fare kuenda home. Kiangalia kando hivi tu natamani kukua chokorata. Juu naona chokora tu, ya naenda kwa pipa, anatoa pizza moto, inatoa moshi. We kitu inatoa moshi kwa mwili yako ni masikio. Juu ya kuchemushwa akili na mawazo. Tunasaidia watu. Kuna mtu mmoja alikuwa na suti ya shayomba Maserati. Fair. Bila aibu. Kiburi ya suti ilimtoka, akaendea Maserati nisaidie fair. Maserati naye ni ule mse, akampea 50.
Huu mwanaume hata hakupiga kona moja, ajui sako yetu, piento alikuwa mbele yake. Anko nisaidie 50 bob. Akajaribu kusema atisina, kamwambia pana, ile umepewa na ule jamaa ameinua mkono. Hawezi chenga chokora huku, angekataa tungeazana na makesi. Yukia mwenzako mwambie soup. Umingini rim. Jambie kot. Warai wakianza hiyo kesi saa mbili tulikuwa hapo kwa gate. Tukienda kusikiza hiyo kesi. Nani alisikiza kesi? Supreme Court. Hapo Supreme Court. Nani ajui Supreme Court hapa? Iko hapo hivyo ukipiga kona. Lakini usipita hapo kama ushaifanya kitu mbaya. Wanaweza kugeuzia. Tulifika hapo hivyo asubuhi hapo kwa gate. Kitu ya ufara hapo ni. Tulikuwa tunadhani tunadiri na mawatchman kwa gate. Lakini bio waliturudisha nayo. Tulienda tukijua ndo maritani in officer. Tunajua kusolve makesi kabisa. Walipotufukuza huko, tukaenda kwa TV yetu. Tukaenda hapo, tukapata hata hivyo tulifukuzwa. Juu mwanaume mwenye alikuwa anaongoza kesi hapo, ati alikuwa anaitwa Judge Maraga. Na sisi tunapenda maridim. Ako hapo hivyo, ati anaongoza kesi. Tukiangalia vizuri, ako na kalamu, ako na karatasi. Tukiangalia vizuri, ana rura. Tukashangaa hata rura aje hii kesi. Sinitriki sana. Hako hapa amekaa na oma bodyguard wake hivi. Umuliona oma bodyguard? Yeah. Tukaona venye, wao nadi maroya walikuwa wamejifunika duve. Muliona? Kajua tu hawa, lazima hii kesi imewaingiza baridi. Wote, muliona wakijichocha? Hao maroya wakiogea? Hapo ndo nikajua kube Kenya tuko na language tatu. Kiingereza, Kiswahili na Kirumumba. Muliona kwa mtu? Yeah. Hadi kamevaa kagunia kwa kichwa, Kiingereza is evaporate. Warai, kuna Kiingereza. Kana simama hivi, kana piga mabigereza hivi, unaweza dhani kamemeza England. Haka mtu kanavaa kashikwe, kapigwe viboko, karudishia kina Waititu kitu aliibia. Okay, mzao mwambie triki sana. Lakini tunajua dawa ya Lumumba. Siku moja angojewe tu akiongea hizo vitu zake, Wandiminas, epoke milia miliu, apiwe kofi, pa! Ageuke mara moja usikie wabinyandeti ataongea hapo. Unajua, alikuwa anaongea hivi, hadi homa jaji wanakodoa macho, unaweza dhani wanasikiaga na macho. Kana mtu mwenye peke yake alikuwa anaona sense kwa vitu za Lumumba ni Muite. Walalala. Kume na Muite, kuna vitu zilipotea, zilikuwa zinatambua kitambo zikapotea. Kumbe Muite ni yeye alitufichia Vision 2030. Muite mlimuona? Kwa TV, tunashangaa bwana ana shida akituangalia. Akituangalia, tukienda hii side, bado anatuangalia. Tukienda hii side nyingine, bado anatuangalia. Kwa Muite, mkiwa watoto mlikuwa mnafunzwa kuvuka barabara. Naambu ukifika hapo, look right, look left, look right again. Harafu, mtu kama Muite, uwezi mfunza hivyo. Utamambia tu simburu, fika hapo, open your eyes, let's go. Barikiwani sana Nairobi. Hata hiyo kitu. Habari ya DJ, happy birthday, nesiki ukora birthday leo. Umegeuka miaka gapi? Ha? Ati 16. 23. We, 32 ama 23. Yukia mwazaka wambia tiriki sana. Sirei queen fulani. Alisireki kwa maadamano. Akatuachia hii moja. Tafadhali, tafadhali, kama unamjua ama unajijua, tafadhali. Hii kiatu. Walalalala. Hii hata uwezi jua ya right na left. Inahitaji Supreme Court. Walai.
Inahitaji Supreme Court ikuambie ni gani iko constitutional right. Huyo dem akijima dem squeeze wala. Sasa hii ni nini sasa? Halafu nyi mkienda kwa maandamano tafadhali acheni vitu zinaweza kusaidia. Unajua sisi tunapitaga hapo mkimaliza tukipiga sakas tukitafuta mamari hapo. Sasa tukaenda tukapata hii moja. Hii itatusaidia aje? Mwenye hii gine tafadhali TV iko wapi? Ulete hiyo kiatu kingine hapa. Hii gine inaimiss. Tufanyie biashara ama ni amna gani? Yes. Yeah. Esofra similar person will say high heels. The heels have it. Yani mademu naweza haya tebea na hii kiatu hivi tau hivi. Na huu demu inaonekana zip iko huku kado ya alikuwa side chick. Lakini hawa tunajua dawa zao. Hata wakirigia machokora tao siku inafikaga. Hii times tawa inaagukaga. Unapataka dem tawa kana temea kama garasopa. Kana simamisha chokora, diva mzima. Sasa nisaidia gamu. Sini ukweli basrei queen. Wa. Mkienda kwa maandamano acheni kitu inatusaidia. Hii zingekuwa biri, ningepea mrembo hapa aende home nazo. Tunapiga sakas, ona vitu zingine tunaokota kwa akimkitoka kwa maandamano. Hii ni nini sasa? Huyu mtu alienda kununua hii dori, akaenda vizuri kwa duka, nipatie dori, akapewa. Akauliza unataka ya mtoto? Hapana. Ni ya nini? Ya maandamano. Tuliokota hiki, kuangalia vizuri, pia nayo ilikuwa imepoteza kiatu. But hii kitu, we unabahati sana umeokotwa na mtu akakuleta Churchill show. Ungeokotwa na wale watu wa kudanzisha watu tao. Mnawajua, wale unawapataka hapo wanawanyanganya pesa hivi. Dorini ya mzungu, lakini inaimbishwa kanungo, kanungo, kanungo. Uzuri wa dori kama hii, unaweza ifanya kitu unataka. Sababu for example, ukishika kichwa, inakuwa baunza. Ukishika hapa kwa mgogo, inageuka sponsor. Mrepo, shika sponsor. Nyi watu umeona venye tao kumetense squeeze. Hadi hata KICC squeeze, haiko attention venye inakuwaga. Iko tu imeacho na tension, unaipatanga Monday saa mbili, iko tu hivi. Inajaribu kuangalia kama anniversary iko poa. Anniversary nayo huko imekaza, imeangalia juu. Inafinya tu KCC macho hivi. Haitaki kuwaona wakifika. Warai tena tension. Adi afya senta imekonda. Ndiyo maana siku hizi tumetoka afya senta sasa tunawashaga TV yetu. Archives. Nani amepita archives? Lakini sasa walitucheza. TV haina sauti. Maandamano ndio inatusaidia juu. Tunaoraga picha kwa TV bila sauti. Sauti inatoka live anniversary. Duru za kuaminika zinatoka wapi? Anniversary. Sisi hatuwezi enda kwa maandamano, tunayonaga yote hapo hivyo. Wakili, mtu kama piento hawezi karibia maandamano. Unampataga hapo akiwatch hizo maandamano kwa TV amefunga macho hivi. Kimuuliza mbona umefunga macho anakuambia anaogopa tia gas. Maandamano ndio imezidi huku tao kabisa. Lakini nataka kuambia watu wanaandamana siri moja. Mbona wako hapo hivyo? Wanasema Uhuru must go. Na wamesahau wako Uhuru highway. Na wameiblock kabisa. Sasa Uhuru atapitia wapi? Bwana andamana hapo. Lakini hiyo maandamano, kuna kitu ina rack moja. Tunakwala tunaona hizi vitu. Haina ile kitu inaitwa tua dadhati jedaruri. Inaitao hivyo? Ile ya kama ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Ndio maana unapata kwa maandamano ni wanaume tu. Wanaume tu. Hakuna juu wanarushiwa tiagas. Inafaa ikue, tiagazibiri zinarushwa, shisha moja inarushwa. Tiagazibiri zinarushwa, shisha moja inarushwa, sindio? Azale kiweni sana Nairobi. Wah, unajua nimekuwa nikitafuta kazi. Na rede yangu. Si mnajua venye ni triki Nairobi kukaa bila kazi. Bila kazi.
kitu. Unaweza kuwa na kazi na una kakitu. Tumekuwa tukitafuta job huku Nairobi atupati. Ndio mtu akakuja akatuambia ndio upate job Nairobi lazima uandike barua. Ni ukweli? Sasa tukaanza kujiuliza hii barua itaandikwa na nani? Jukwarede yetu hakuna mtu anajua kuandika barua. Tukiendelea hivyo kuogeogea ndio piento kakatoa idea. Hati tuendelee tu kujaribisha bahati. Kutamka bahati nikakumbuka bahati ule wa mama. Mnamjua? Mnajua bahati ule muibi? Sasa huyo unajua anaandikaga mabarua. Tukasema washa tumtafute. Tukaacha hata kutafuta job. Tukaanza kutafuta bahati. Atufunze kuandika mabarua. Lakini tukiendelea kutafuta hivi tukakumbuka hapana. Bahati hapana. Bahati anakuwaga amechanganyikiwa. Anaandikaga mabarua nyingi. Hadi anasahau ni ngapi. Anarudi tena kuuliza watu ni barua ngapi nimeandika. Tukasema tuachane na yeye tujifunze kuandika. Alafu pia barua zake zote anakuwaga ameandikia mama. Na sisi hatukua tunataka kuandikia mama barua. Tulikuwa tunataka kuandikia prezo mwenyewe. Tele tumuombe job. Kwani iko nini? Tukakaa hivi tukakumbuka kuna kamfuko tulikuwa tumeokotaga kalikuwa na mabarua nyingi. Hapo hiyo ilitusaidia. Tulienda hapo tukapata mabarua tukachukua moja. Ndio itufuze tulikuwa tuna transplant venye inakaa tunaweka kwa maneno yetu. Tuandikie prezo barua. Tukachagua moja ilikuwa imeandikwa vizuri. Tukaweka hapa kado, alafu mimi nikaachika kalamu na karatasi nyingine. Mimi ndo nilikuwa na transparent naandika. Mimi ndo nilikuwa naandika. So tumekaa hivi naangalia hapa hii barua venye imeandikwa, mimi naweka hapa hivi. Hata tukaona hapo jua likuwa meanza na GPOs, GPOP. Mimi nikajua basi. Nikaanza hapo juu. Tricky fan base. PO box 1. Katunge. Juu katunge peke yake ndo ashaingia box yangu. Wangalia hivi kidogo hapo kado kwa hiyo barua ya huyo mtu. Yeye akatushangaza alikuwa mtu aina gani. Alikuwa ameandika PO box 257. Tukashangaa huyu alikuwa mtu aina gani anaweza ingiza madem 257 kwa box. Na wote wanaishi area moja, Thika. Tukashana na yeye, tukajua lazima alikuwa fi. Alikuwa fiti kuingiza madem box. Tukaendelea hapo chini. Alikuwa ameandika hapo kado hivi. PO box 328. Si tulikuwa hatujasahau mwenye tunaandikia. Tukaendelea. Tu prezo. PO box 1. First ready. Juyo tulikuwa sure. Tunaandikia prezo. Kuandikia hivyo. Hapo chini kidogo. Dia sa. Wa. Madam. Kashangaa sasa alikuwa ameshanganyikiwa aje. Si, mimi nikaona nilikuwa naandika siezi andika madam kwa sababu prezo si madam, si ndio? Lakini kabla sijaandika dia sa, nikakumbuka pana inaweza endea sa Alex Ferguson. Sasa tukarudi sasa, nikaanza vizuri. Mtukufu anko. Mtukufu anko. Tunatumai uko rada kama hoka pale city center. Sisi tumemaintain hapa kama makancho hapo fire station. Mtukufu rais tukiwa katika hiyo hali ya fire station. Hey, ukia first ready mwambie fire baby.
najua atafurahia venye mmefurahia. Kamwambia ukiwa katika hiyo hali ya kufurahia, mtukufu wako tulikuwa tunakuomba kitu moja. Mtukufu umekuwa ukijega jega huku, kuna reli unajenga mpya. Sijui inaitwa, inaitwa standard nini? Hiyo reli inajengwa na prezo. Tukamwambia tunajua unajega hiyo reli mpya. Sasa sisi tunataka utupatie ile reli mzee tuuze kama scrap. Hapo tukajua hata jamu kidogo. Kaendelea hapo, mtukufu anko tumejua umejamu kidogo. Sasa ukia bodyguard umwambie tricky sana. Sijui kama alimwambia. Sasa hapo hapo kwa bodyguard ndio tunakumbuka kazi yenye tulikuwa tunafaa kumwomba. Ilikuwa kazi ya ukarau. Si unatujua sisi venye siku hizi tumeiva. Tukamwambia mtukufu anko tumeiva sana. Halafu tumegawia kazi hata. Nitamwambia mtu na ile kazi tunataka umpatie. Nikaanza na wakwaza. Anaitwa Piento. Piento mtukufu rais, huyo mpatie kazi kwa Marine Forces. Tuliambiwa wanaitwa hivyo wale wa maji. Juu kanapenda kufanya vitu chini ya maji. Kaendelea hapo chini mtukufu rais, kuna mtu wa pili anaitwa Otis. Otis ni mweusi. Mweusi kabisa. Huyo mpatia kazi kwa undercover. Hautawahi muona ukimpea kazi. Labda wakati amekujia mshahara. Sasa wa mwisho alikuwa kale kama sereti karede yetu. Kako, tukamwambia mtukufu anko huyo. Mpe kazi kwa High Court, alipress Mutunga. Juka na kuwaga hai kila wakati na koti. Lako, lakini mimi kufika hapo nikakudua sijajiombea kazi. Kamwambia mtukufu rais, mimi staki job, mimi ni tricky sana. Nasikiaga watu wakikuita commander in chief. Mimi ukinifanya commander in sub chief siwezi kataa. Nikuwage bodyguard wa first lady. Mimi na yeye tu hapa tukua beyond zero. Sasa barua kufika hapo, tukaona tumetosha sasa. Kuangalia kado kwa huyu mwingine venye amemalizia, kona alikuwa ameandika looking forward sijui nini. Tukashangaa mtu alikuwa wapi, anaandikaje barua akiangalia mbele ati looking forward. Una hiyo barua hata tuliachia hapo. Halafu tukatengeneza bili, zilikuwa bili. Moja original, hiyo original hata nimekaa nayo hapo. Ile fake ndo tulituma ipikie prezo. Hii barua original, kutuma hiyo barua, tumeshida tukigoja majibu, hatujai pata. Hatujai, we nieke kamera ya steta uzapo nioke na anko. Nieke kapu, ume niekea? Kari kai vizuri nioke na eni murize shida iko wapi. Lakini mii najua pari shida iko. Mtukufu anko, tulikuandikia barua lakini hatujapata majibu. Lakini tumegundua shida jana. Baada ya kuandika hiyo barua hiyo tulituma, tulipea Bahati akulete. Sasa Bahati naye amechanganyikiwa, badala ya kukuletea mtukufu prezo, akapelekea ule prezo msanii ule anavanga mabling bling. Akwapi yangu, ako chaji likuja tuongeleshe prezo. Kuja. Akwapi. Mtukufu. Washana na yata akikuja hapa utamuona. Mimi ni mweusi, yeye ni mweusi. Tukisimama hivi unaweza dhani hapa katikati ni corridor. Saleni sana. DJ. Kata hiyo. Mimi kwa wale hawanijui, naitwa MCA Tricky, yani member of Chokoraz Association. Alafu wanaume peke yenu, happy Easter. Happy Easter. Nimesema hivyo kwa sababu wanaume peke yao ndio wanagoja Easter. Madam hawagoji Easter, wanagoja zawadi. Alafu unajua madem, mmezoea zawadi kupeagwa kila holiday.
kwa mfano Christmas ilifika mukaomba Christmas tree mukapewa. Alafu ikafika Valentine mukaomba maua ya mapenzi mukapewa. Sasa mimi na shagaa sasa hii tunasherehekea Good Friday na Easter tunakumbuka mateso ya Yesu. Mnataka pia surprise ya kichapo yenye Yesu alichapa. Rafu, juzi mtu aliorganize ati bash ya machoko stao. Ati akatuturetea chapati. Yo kitu iliharibu kila kitu. Sababu sahi tukiwaomba pesa, agoni saidie kobore, kwenda simulipewa chapati. Rafu, kuna kitu ingine. Leo niliamua tulimit kama machokosh, wakaniambia yenyewe nisilete aibu huku, lakini leo nimekuja kuwaeleza ni nini tunakuwa tumebeba kwa hizi gunia zetu. Kitu ya kwanza yenye iko sagi kwa gunia ni vitu kama kachupa kanakuwa kwa gunia. Najua mnajiuliza haka kachupa kanatusaidiaga aje. Haka dio inaitwa storage gallery ya gum. Alafu, wajua sieti tunapenda kuvuta gamu, ni venye tunajiulizaga. Tukiwasha kuvuta gamu, tunaweza haribu economy. Kwa sababu, kila chokora nakuwaga na lita kuota ya gamu. Alafu kama kwa rende yetu, tuko wanne, piga hesabu, hizo ni lita gapi? Hiyo ni lita moja, asade. Alafu Nairobi, iko na machokosh kama elufu ishirini, piga hesabu, hizo ni lita gapi? Elufu ishirini. Alafu Kenya kuna kaunti gapi? 40? Aya, piga hesabu, hizo ni lita gapi? Wewe unashindwa hesabu na chokosh. Hizo ni kama kitu 943,000 liters. Hiyo ni kama lori tano na nusu za gam. Alafu kitu kingine yenye iko sagi ni kaba, ka kitu kama haka. Aka usishagae si ya kujinyoga. Ushiona chokora amejinyoga? Chokora hezi jinyoga. Na ukiona mmoja anajaribu kujinyoga, jua hiyo ni setup. Ati unaenda kuokoa maisha yake. Unaenda kuokoa maisha yake alafu upate maisha ya simu yako imepotea. Alafu hapa niko na kikitu kingine hapa kwa gunia yenye haikosaga nagi ya kikitu kingine hapo niliokota. Kitu niliokota. Hii niliokota, amini usiamini, niliokota gezu. Gezurai. Kama mtu alienda akakajwa, alafu hiyo pwagu akaenda kuificha kwa pipa. Hakujua hiyo pipa ni bedroom yangu. Mimi naenda kulala nasikia kitu gumu inaniguza, na angalia napata haja ni kitu sijaiona. Alafu nyinyi mnaonaga ni kama chokosha tujui. Mtu akanidanganya ati ni kalkuleta kubwa. Mi karibu niuze 200. Ndiyo John Tess best mwingine wangu akanikujia. Kaniambia haya, hii ni kompyuta. Nikashagaa kompyuta, kufugua hivi. Hakuna kitu naelewa, kitu nilishikanisha peke yake ni recycle bin. Asanteni sana, huo ni wakati wangu. Asanteni sana.